Hey, msiharibu mkutano ya baba tafadhali. Hiyo baya. Weka mziki hiyo. Msiondoke. Sasa, endelea. Haya. Karibu Kisii. Baba, kitu kimoja kabla sijaanza. Nataka nirudishe shukrani. Shukrani kubwa kwa sababu ya kazi nzuri umefanya. Na wote watu wetu. Sawa? Kila mmoja wao ana style heshima. Mimi nataka kuambia hao ya kwamba nataka waketi chini. Kama watu wazima. Waongee. Alafu waamue kabisa atendi nani ataendelea mbele. Mwajini kwanza. Ta haraka haina baraka. Mwajini kwanza. Yale mimi nafanya ndio itakuwa mzuri hapa Kisii. Tutaki tunaenda kwa uchaguzi kama pande yetu iko na hasira. Hasira ni nini? Kwa sikutaki wale ujamaa waende kuchocheka sisi wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Alafu watakuja kupita hapa katikati yetu. Sawa? Hao wote ni watu wetu. Kati miongoni yao hapo mmoja peke yake ndiye atakuwa gavana. Lakini wale ambao watabaki kwa ni watu wetu, sio? Sivyo? Kwa mimi nataka kwanza wasalimini hapa mbele yangu. Tunakwenda kwa vita.